Nilifanya mtihani wangu kutoka shule ya msingi ya Mageno. Nilizoa alama 353, lakini sina uwezo wa kuendelea na masomo kwani mamangu alienda katuacha. Tunaishi mimi na ndugu zangu wawili wadogo peke yetu. Ningependa kuendelea na masomo yangu. Naomba wahisani wananisaidia niendelee na masomo yangu. Pia ningependa nikiwa mkubwa, ningependa kuwa jaji ili nitetee haki za binadamu. Naomba mnisaidie tu. Alafu naomba mbunge wetu Obadiah Barongo ingilie kati unisaidie. Beatrice au MCA uingilie ndani na Honorable Simba Arati, tunawaomba nyote mnisaidie. Wale watoto wasichana ambao wanataka kusoma lakini hawana fedha, hawachiwezi, hawachimudu, wazazi wao hawana chochote, hata wanalala njaa, kama huyo mtoto Edith Nyaboke. Sasa unasikia ni Edith Nyaboke, wapi china la babake halipo, lakini mtoto amefanya mtihani vizuri na amepata marks 353, lakini yeye bado ako na watoto wengine wawili chini yake ambao anawasaidia. Sasa huyo mtoto ni kama yeye ndiyo mama na ndiyo baba, na anastahili kwenda shule asome, awe lawyer, awe charge vile anataka, lakini hana pesa. Shule zetu, our president William Ruto anaongea vizuri maneno ya elimu. Kama wale watu wa Kaunti na zile vikundi ambavyo vinatetea haki za wamama na wasichana wapate huyu mtoto, huyu Edith Nyaboke asaidike, wamulipie hata kama ni mwaka mzima ama ni miaka 4, alipiwe ndiye aweze kuona ndoto yake mbele. Kwa maana saa hii yeye karibuni kama ataenda shule atakuwa mama na mtoto.